Yani mimi sinakupenda mtoto wa watu jamani. Yani wewe yani urembo unazingua mpaka mtani mimi naona wivu. Eh, watakuja kuninyang'anya siku moja mimi itanoma. Nani mimi ni wako? Mimi ni wako. Basi ngoja ndo kibibi chenye we. Ngoja nikakuchukulia soda huko ndo ujue. Ngoja sasa mimi ndo. Sasa nakuletea, nakuletea sasa sasa. Sawa. Mambo dia. Tunaweza kubonga please? What? Why are you calling? In the name of God, I told you it's over between us. Why are you calling? Why are you stabbing me? Aki, please. Remember, I can't let you go, Manzi. I love you. Aki, sinilikwambia it's over between us. Nini unanisumbua? Jua tuko pamoja tena. Mimi sitaki ushindwe kunisumbua. Na by the way, kwani boyfriend yako wako hapo? Wait, hata kaa yuko hapa ikuhusu, but mimi nataka tu kae ukijua tushaachana. Mimi hata sijui nini tunasumbuana. Si tushaachana, sio jua tu hivyo tushaachana. So utanilazimisha na mimi sikutaki. Can I see you please, dear? Manzi, natamani tu kuona ni just give me one chance, please. Nibonge tu na wewe. Okay, then. Utaniona. Okay, bye. Bye, darling. Okay. Wow. I love you. Please, you just come. Utanipara. Nipa tu your one chance, please. Okay, thank you. Wow. That's nice. Aliva, please. Watch your story to you, Shaiva, please. Shaiva, check. You collect an honor. For a macho man. Wacha tu hiyo story ishe hivyo. Na tusahau tu. Sawa. Sawa. Okay. Acha pia sio tukuja hapa nilikuwa nimekupea chance turudiane. Sawa. Unaona? Sawa. Kila kitu naona. Unaona? Eh, mimi nimeelewa. Naelewa tu kila kitu. Anyway, iko fiti. Okay, sawa. Kitu kingine. Please keep from me, okay? Hope umenielewa na mimi. Sawa, hina maneno. Ah, Faye. Faye, please. Faye, please.